Na unajua sa zingine unajulizanga, mbona in 1 week I'm okay, in the next week I'm not okay. Hata siongelei financially, naongelea spiritually. In one, wangapi wame experience hiyo? In 1 week uko strong spiritually, but in the next week ni kama umekuwa hata hujaiokoka because of how you have lived. Na hiyo ndio inafaa ifike to a place as we desire to rise up to the hill of God, tunafaa tukue people wenye wako na capacity ya kustand na kustay in the holy mountain ama in the holy place. But some of us huwa tuna climb na the next day tuna fall immediately. Hatuna hiyo capacity ya kuhold, and therefore unapata kuna vitu zingine zinaweza shindwa kutufikia because hatuna hiyo capacity ya kustay for so long.